Lakini pia hifadhi hii ina ndege. Ndege hawa wanaruka kutoka bara la Ulaya wanakuja moja kwa moja katika bara letu la Afrika na wanatua pale Kitulo. Hawa ndege wana historia ya kuvutia kidogo. Ni ndege ambao wanapatikana kwa msimu kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4 kwa kila mwaka. Kipindi hicho una nafasi ya kuwaona. Wanafananaje na ni wazuri na namna gani? Tafadhali ndugu Mtanzania, tupate nafasi ya kuja kuwatembelea hawa ndege ambao wanafunga safari muda mrefu kama huo kutoka bara la Ulaya na kuja kuingia Afrika na wanatua hifadhi ya taifa ya Kitulo. Mbali na hawa ndege, lakini pia tuna kivutio kingine ambacho kinavutia sana Watanzania na wageni wa nje. Kivutio hicho pia ni tunaita kipunji. Huyu mnyama ni mnyama ambaye ni jamii ya nyani. Tunaposema na kingilio shilingi 5000 unaingia mara moja, lakini kibali chako kitadumu kwa masaa 24. Kwa lugha ya kigeni wasema single entry valid for 24 hours. Kwa hiyo unaingia mara moja lakini kitadumu kwa masaa 24. Ndio maana hiyo 5000. Hiyo ni kwa mtu mmoja anayeanzia miaka 16. Kwa mtoto ni shilingi 2000.